Sasa Mheshimiwa Abadi, nimesimama hapa, nimeona watu wamechoka na wamesema pesa imetosha. Ninaomba viongozi wote sasa, hakuna kuzungumza, waende wote na pesa zao. Mumekataa? Pesa ikuje isije? Munataka pesa? Tuendelee ama tuendelee? Haya basi, mimi naitwa Osoro. Mimi ninaitwa Osoro, kinara wa wengi kule bungeni. Na huyu Mheshimiwa Abadi ni rafiki yangu. Alinieleza pia nije hapa leo niwatolee pesa na niwasalimie. Pia akanieleza kwamba nikija nikitembea tembea hapa ni pazuri sana. Sijui alimaanisha nini. Makosa tu amefanya kwamba nimeenda kuita mtu ameniambia ni bibi ya wenyewe. Nimerudi tu sasa. Kila mtu hapa ameolewa. Wewe Nyakundi, yule mtu umesimamisha hapa ni mke wa wenyewe wewe. Utachomwa wewe. Iko sawa si sawa? Na ukitaka mke mwingine hapa Pwani, kwanza aswa hapa sehemu hii, lazima kwanza tukupeleke kule nyuma ufanyishe shahada ndio uongeze bibi mwingine. Iko sawa si sawa? Si ukweli hiyo? Afanyishwe nini? Mumekubali? Na utafute kanzu kidogo hapo nyuma. Sasa leo tumekuja kuomba vitu tatu peke yake. Ya kwanza, mshikilie mbunge wenu Badi. Sisi tunampenda sana kule bungeni. Mimi ni kiongozi wake na naweza waambia ni mtu ako disciplined kule bunge. Vile anavyozungumza hivi kule bungeni, yeye utusumbua sana na kuzungumza na fujo wakati maneno ya watu wa Jomvu inazungumziwa bungeni. Ana insist ya kwamba lazima Jomvu ikue kwenye meza. Sawa sawa? Mutamshikilia? Hebu nione tamu yake. Hebu nione tamu zake ni ngapi? Aya, Mama Zamzam akizungumza kwanza lugha ya Kiswahili kule bungeni, kila mtu ananyamaza. Sisi hatuelewi Kiswahili sana. Akizungumza sisi wote tuwaketi. Tafadhali wakati huu naomba muongeze Mama Zamzam tamu mwingine tafadhali. Hebu nione. Hiyo ni ya Zamzam. Ya mwisho. Katika Kenya hii kuna waheshimiwa gavana wengi sana. Lakini huyu gavana wenu sisi tuwampenda sana. Anaheshimika Kenya mzima. Anapendwa Kenya mzima. Hebu nione ishara ya Abdul Swamad. Hebu nione Abdul Swamad. Hivyo. Ya mwisho kabisa ni kule juu. Nyinyi mnataka tulete Mheshimiwa Rais aje kuwasalimia. Akina nani wanasema Rais akuje kuwasalimia? Sasa Rais wakati huu akaribishwe namna hii. Siku hizi ukitaka Rais aje kwako na watu wa kamera wanaangalia, hebu tufanye namna hii ndio tumkaribishe. Hebu tufanye. Hiyo inamaanisha nini? Sisi hatukuli tu maneno. Tutam kwa sababu tumeleta leo hapa hela za kuwainua. Tutam kwa sababu constituency yenu hapa iko na pesa za stima ambazo Mheshimiwa wenu Badi anasukuma. Tutam kwa sababu ya maneno ya SHA. Tutam kwa sababu ya maneno ambayo serikali inasukuma Kenya hii, ikiwemo maneno ya ferry, maneno ya port, maneno yote katika Kenya hii. Nyinyi mtaongeza Mheshimiwa Rais tutam. Wale wengine wote wanatuambia terms, sijui one term. Ukiwauliza, haya basi mtatufanyia nini katika term yenu mkija, kama basi ipo? Hawana. Kazi yao ni kuimba tu one term. Ukiwauliza, nyinyi basi presidential candidate wenu ni mgani? Hawana. Wote hapo, wengine tumbo kubwa wamesimama hapo, wengine hasira wamesimama hapo, wengine koti kubwa wamesimama hapo, wengine sura personal wamesimama hapo. Ukiweka wale watu pamoja, uwapige picha pamoja, hiyo grupu yote, uweke yule mjamaa mwenye tulingoa kiti, umweke hapo na wale wengine wote, alafu uweke William Ruto kando hapa. Wewe ukiangalia ni nani kweli? Kuna mtu anakaa kukuwa na sura ya rais katika hiyo sehemu? Waweke tu pamoja. Walikuwa wanasema hapa Pwani hamna share. Saa hii wanawaita cousins. Wakati ule walikuwa wanasema Pwani watu wachache hivi. Sisi tunawaambia 2027. Kura ya 2027 ni kura ya kumaliza entitlement Kenya hii. Kura ya kumaliza entitlement ya kusema kama kiongozi atoki sehemu fulani, yeye sio mzuri. Na ndio tunawaambia
Hata hapa Pwani kuna viongozi. 2032 Pwani wamejipanga. 2037 Pwani wamejipanga. Ukiona Ali Hassan Joho hapa, sio mjinga, amejipanga. Na ndio tuweze kusukuma hata hapa Pwani na kuwe wakati mmoja Muislamu awe rais wa Kenya. Lazima tumalize siasa ya entitlement Kenya hii. Na entitlement itamalizwa 2027 wakati tunarudisha Mheshimiwa William Ruto katika kiti. Ukweli ama si kweli? Ndio maana sisi leo tumekuja kuomba ya kwamba tushirikiane Kenya mzima. Sura ya Kenya iko hapa. Wale wa uchochezi tunawaambia washindwe. Wamesema kwamba ati kwamba sisi tunapanga sijui goons. Ati sijui Jumatatu. Serikali haipangi goons wewe wa Munyoro. Serikali inapanga mipango ya maendeleo. Wewe ndio unapanga goons. Jana mlijipangia goons, mkajichapa kule Kakamega, sijui kule wapi Western, mkaanza kulaumu serikali. Nyinyi ndio mnajulikana na fakeness. Fakeness ya abduction, fakeness ya kujishika, fakeness ya kila kitu. Jana mlijipangia fakeness ya goonism, mkapigwa, mkajipiga, alafu mnaanza kusema kwamba mmepangiwa. Kwa hivyo sisi tunawaeleza kwamba mtashindwa, hata mkipanga kesho kutwa bado mtashindwa. Haya basi, Mama Zamzam amesimama hapa, sijui kama anataka kulipia pesa zake. Anataka pesa. Kwa hayo mengi na machache, hata mimi nina support wa mama na shilingi 100,000. Haya. Pesa imetosha hijatosha? Imetosha hijatosha? Sasa ninaendelea hii program. Mama Zamzam, wacha nikuitishie pesa. Wacha niwaitishie pesa. Wapi Fred Ikana? Aje hapa, leta pesa. Fred Ikana, makofi ya Fred Ikana tafadhali. Aya, ngoja. Nani mwingine? Wapi Mlanya? Mlanya njoo hapa. Yes, tumalize namna hiyo. Ndio hawa makofi tafadhali. Makofi.